jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu tena katika somo jingine ambalo liko mbele yetu linalosema hoja yako. Haleluya. Hoja yako. Ni watu wengi tumekuwa tukienda mbele za Mungu kwa maombi, lakini hatujui aina ya maombi ambayo tunatakiwa kwenda nayo mbele za Mungu. Na leo tunapoingia mwaka 2019 na tayari tuko ndani ya mwaka 2019 na tayari tumekuwa na masomo yaliyoko huko mbele yetu ambao tukiangalia tuna somo ambalo linasema misingi ya kukuongoza katika hatima yako. Tulikuwa na hilo somo. Na leo ninatamani sana usipofikiwa kwenye misingi ya kutimizwa kwa haja zako, tafadhali sana lazima uwe na hoja mbele ya Mungu. Na unapokuwa na hoja mbele ya Mungu, unatakiwa ujue kabisa kwamba hoja ni nini. Nikiongea hivi wale wanasheria wananielewa vizuri. Kwamba Biblia inasema katika ile Isaya ile 41 na mstari ule wa 21. Isaya 41 na mstari ule wa 21. Biblia inasema, haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Sio mimi, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu. Hoja zenye nguvu. Asema mfalme wa Yakobo. Hoja zenye nguvu. Hoja siku zote ni madai. Madai yako ambayo wewe uko nayo kwa Mungu, hiyo ndiyo hoja. Biblia nasema katika ile Luka sura ile ya 9 na mstari ule wa 11. Maandiko yanasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa. Unaomba nini mbele za Mungu ili uweze kupewa? Na usipopewa, je, unaridhika na kile ambacho kipo mbele yako? Hoja ni tukio la kuridhika na kukata rufaa kwenda mahali ambako unaweza ukapata msaada wa kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako. Na hata katika mahakama, unaweza ukaenda mahakamani, hakimu atatamani sana kusikiliza hoja yako inazungumza nini. Na mara zote Mungu wetu anapenda sana kusikiliza hoja zetu. Kwa sababu gani? Hoja ni haki yako wewe mtoto wa Mungu, umeambiwa ipeleke mbele za Mungu. Kwa hiyo usipopeleka hoja zako mbele za Mungu, kuna vitu ambavyo hautaweza kuvifikia. Unapoona maombi yako au mahitaji yako yamecheleweshwa, peleka hoja yako mbele ya Mungu. Ukimwambia Mungu, mbona nimekuwa nikiomba, lakini mbona maombi yangu yamekuwa hayajibiwi? Umesema niombe jambo lolote katika jina lako utanipa, lakini mbona Mungu hunipi? Unayo hoja mbele ya Mungu ya kumlalamikia Mungu kwamba mbona hichi Mungu hujakifanya nini, hujakitimiza? Hoja pia ni sauti yako kwa Mungu. Hoja ni sauti yako. Hoja, sauti unaitoa kwa Mungu, unayoipeleka kwa Mungu, ndiyo inawakilisha kile kitu ambacho unakihitaji kwa Mungu. Ukiwa bubu utasimama tu pale, unaweza haiwezekani. Lakini ukiwa na kitu kinachoitwa maneno, hoja inatolewa kwenye maneno. Ukiwa bubu una hoja kwa matendo, lakini ukiwa na hoja una maneno, una matendo. Hoja pia ina matendo. Hoja inaambatana na matendo. Kwa sababu gani? Matendo yale yanaambatana katika nini? Maombi uliyoyaomba. Wafilipi sura ile ya 4 na mstari ule wa 6. Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote. Kwa neno. Biblia inasema kwa neno.
lolote. Usijisumbue kwa neno lolote. Neno, hoja, neno. Bali katika kila neno, inarudia tena neno. Kwa kusali na kuomba. Pamoja na kushukuru. Haja zenu zijulikane mbele ya Mungu. Haja zako ni zipi? Ni mara nyingi tumekuwa tumefungiwa haja zetu hatuwezi kuzipata kwa sababu gani? Hatuna hoja. Ni wengi hatuendi mbele za Mungu kumlalamikia. Hoja ni malalamiko nimeshasema hapo nyuma. Kwenda kwa Mungu kumlalamikia. Mwaka 2019 tumeingia kwa ushindi mkubwa sana. Tunapokwenda kutimiziwa haki zetu, lazima tuwe na hoja mbele ya Mungu kumwambia Mungu hizo haki ambazo unakwenda kuzitimiza kwenye maisha yetu. Hoja ya utimilizo wa hizo haki ni 1, 2, 3. Kwamba Mungu utakaponipa mafanikio, hoja yangu na sababu yangu ya wewe kunipa mafanikio ni kwamba ukinipa mafanikio nitafanya 1, 2, 3 kwenye ufalme wako. Hiyo ni hoja. Mungu ukinipa afya, afya utakayonipa Mungu, ninatambua kupitia afya hii nitafanya 1, 2, 3 kwenye ufalme wako. Sababu usisahau kwamba Biblia imesema utafutani kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote yatazidishiwa, yanapatikana. Kwa hiyo pasipo kwenda mbele za Mungu kwa hoja, Mungu naye atakuwa anasema sasa kuna maana gani na sababu gani ya kumjibu huyu mtu, kwa sababu yale nayotakiwa kumjibu hajaniletea hoja, atayafanyia nini? Uwe unapeleka hoja ya vitu ambavyo umevipeleka mbele za Mungu, utavifanyia nini? Kuwa na hoja. Tengeneza maombi yako ya hoja. Najua umetengeneza mkakati tayari wa malengo yako ya mwaka 2019, lakini ndani ya huo mkakati wako wa malengo ya 2019 uambatanishe na hoja. Peleka mbele za Mungu ukimwambia Mungu, umesema nileta hoja yangu mbele yako, nimeileta hoja. Na hoja yangu ni 1, 2, 3. Utakaponitimizia Mungu nitafanya 1, 2, 3. Mungu atasema hakika sina sababu ya kutokumtimizia huyo mtu. Kwa sababu gani? Kuna hoja. Haleluya. Uwe na hoja ambayo italeta haki mbele za Mungu, kwa sababu hoja ni madai yako kwa Mungu na hoja ni timilizo la Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana alisema tuombe nasi tutapewa. Tutafute nasi tutafanya nini? Tutaomba. Biblia nimesema aje kwenye Yakobo sura ile ya 4 na mstari ule wa 3. Inasema hata maomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Unaomba, umepanga hoja zako ndio, umepanga Mungu ajibu ahadi zako ndio, lakini hujapeleka hoja kwamba Mungu utakaponipa hichi nitatumia hivi 1, 2. Lakini wewe unasubiri Mungu atakaponipa hiyo, akinipa hela nitatoka nayo hapa, watu watatambua kabisa kwamba mimi nimepata hela. Hiyo sio hoja. Unaitumia kwa tamaa yako baya. Tumia vitu ambavyo Mungu alikupatia kwa manufaa ya ufalme wa Mungu. Na ukiwa na hoja mbele za Mungu kwamba vitu hivi itavitumia vizuri sana. Ibrahimu alikuwa na hoja juu ya Isaac. Hoja ya Ibrahimu ilikuwa ni mrithi. Mungu nawezaje kwenda pasipo kuwa na mrithi? Umenipatia Ishmaeli, lakini Ishmaeli sio mrithi wangu. Lakini Mungu ninaleta hoja, ninamtaka Isaac mtoto wangu wa kiume azaliwa katika tumbo langu. Mungu akasema kweli hiyo ni hoja. Sikiliza nikwambie, Musa alienda na hoja mbele za Mungu. Wakati ambapo Mungu amekasirika akamwambia, sikiliza Musa, nitakiangamiza kizazi chote cha Israeli, kwa sababu gani? Wameshindwa kunitii. Mungu akasema la. Musa akasema hapana Mungu, sikiliza Mungu. Utakapoangamiza watu hawa, Farao atasemaje? Atasema uliwatoa Misri kwa sababu ya kuangamiza. Hiyo ni hoja. Na Musa alipotoa ile hoja mbele za Mungu, Mungu alisema, excellent, Musa una akili sana, umenishauri. Wakati mwingine naweza kusema hoja ni kumshauri. Haleluya. Kwa hiyo uwe na maneno yenye hoja mbele za Mungu, ili Mungu aweze kutimiza ahadi zake.
atazitimiza zote. Lakini hataweza kuzitimiza kama hautakuwa na hoja ya kumtazamisha Mungu kwamba utakaponijibu hayo mambo yako yote Mungu niliyoyaomba mimi. Sikiliza, nitafanya moja, mbili, tatu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uwe na hoja, maana alisema leteni hoja zenu na Bwana ataweza kuzijibu. Mungu akubariki sana kwa somo hili la hoja. Tafuta hoja na uzipangilie na usipeleke mbele za Mungu kwa maombi. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom, shalom. Somo hili likafanyike kuwa fundisho kwako. Jifunze kutengeneza maombi ya hoja na utaona atakavyoweza kuleta matokeo ndani ya maisha yako. Hakuna aliyeweza kutengeneza maombi ya hoja alafu Mungu akashindwa kujibu. Haijawahi kutokea hata siku moja. Isaya ametueleza, ametueleza karibia mara mbili yote. Mungu akubariki sana. Somo hili lijenge maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Naweze kujibiwa maombi yako yote na mahitaji yako yote. Na zile ahadi za Mungu alizoachilia kwenye maisha yako zipate kutimia.